Hatujuani, lakini kwa sababu wewe ni Mungu. Ulikuwa unasema utashuka Taita na utanipa jeshi. Rama, Papa, Rama, Binia, Mashariki, Magharibi, Kaskazini, Kusini. Ramo Seke, Dalo Tamina, Pokea nguvu ya Mungu. Ramo Nima, Rami ya Papa. Bwana ukafungue mlango mpya. Mlango ndio ni nafunguliwa mpya. Biashara zinafunguliwa mpya. Hapo ulisema hakuna chochote kisichowezekana hapa. Nashika mateka kila maro za operation. Ramika. Katika jina la Yesu. Kila maro za tembo kila miungu inayozungumza kinyume cha wachungaji, kila kuonewa, kila kupakwa mavi katika nyuso zao, Mungu wa mbinguni jana ukazungumza kwamba utatuandika katika nyuso zetu kipanzi chako na kitasomeka Yesu. Wacha kitasomeke sasa, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote mtakapo kanyaga, mahali popote mtakapo nena, neno likafuatane na ishara na Baba yangu na kuheshimu. Bwana ukaonekane kwa milango yao unapopita katika nyumba zao. Bwana ukajidhihirishe. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Naleta mahitaji yao. Bwana Mosheke. Naleta mahitaji yao. Ndio Bwana niita na ukaniambia nikuitaita. Kwa ndugu zangu. Nilikubali kurudi. Na ndio Bwana walipofika simu tu. Nikasema nitaenda. Asante. Mungu wangu. Asante. Mungu wangu. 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 Mungu wangu.
lucrurile, pentru că iau moto, paroni zakativi, zipi iau mungu, zishuka, kila mahali, sahii inafika katika miguu yenu, kila mahali utakapo kanyaga, hata unapo kusimama mahali huko, unasikia kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Mambo ambayo wamenena kinyume chako, Mungu anayaondoa, anawatenganisha. Vile Abraham alitenganishwa, alitenganishwa na Lutu, ndio Mungu akakubali kutembea naye. Baba, ninakuheshimu na kupatia utukufu makanisa yao nimeiweka mikononi mwako. Hata wale waliopotea wakarudi kwa pombe kutoka leo, kwa sababu tumetenganishwa na madhabahu za ukoo, tutang'aa. Wacha wang'ae, wacha wang'ae. Baba, ninakuheshimu na kuheshimu kwa asante takatifu mtakuishi. Wacha roho wako Mungu ukanene, nena nasi, nena na mioyo yetu. Umesema tutakapobarikiwa utawabariki. Bwana, ukatubariki katika jina la Yesu. Ninakupatia heshima Mungu wangu mkubwa kwa ajili ya siku hii, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wait, I'm so